Sasa rais wetu tupendwa na makamu wetu wa rais, today I'm here to give you rules as how you are going to perform your duties when you are official. So nataka niwasome kidogo, mchue kutoka department yetu ya itifaki vile inafanya kazi. Ile mlikuwa mnafanya kama hustlers, sasa mmekuwa officially rais na deputy. Kitu ya kwanza, rais ukiwa kwa gari yako kama uko kwa msafara, ile kitu unafaa kufanya, kitu ya kwanza, uko na bodyguard wako. Oh. Ukiingia ndani ya gari yako, bodyguard ndio anakufungulia mlango na anakufungia, baadaye anaingia nyuma. Hiyo ndio masharti ya kwanza. Ukienda kushuka mahali, bodyguard wako ndio wa kwanza anashuka, anakufungulia mlango, anakusalimia na salute kwa heshima, alafu ndio unatoka kwa gari. Nafikiri rais umeelewa hayo. Tukikuja kwako, deputy wetu, kama rais amekutuma mahali, unaenda kumsimamia ama kufanya function kwa niaba yake. Sasa hautaenda kuninginia kwa gari. Gari inafungwa, gari inafika mahali, askari wako anakufungulia, alafu ndio unashuka. Sasa ile mambo mlikuwa mnafanya ya kampeni, mtu ananinginia kwa mlango, hiyo sasa hakuna. Sasa we ni rais na we ni deputy wa rais. Nafikiri hiyo masharti iko sawa. Kitu ya kwanza, msifanye bodyguard wenyu aone kama mmemdharau. Yeye ndio anafungua mlango na anawafungia. Sababu ya kufanya hivyo, one, anahakikisha kama security yenu iko sawa. Tumeelewana? Nashukuru sana Mr. President na Deputy President wako. Okay, Mungu akubariki. A few moments later. Hey! Are you playing? What type of plane is this? This is plane. Why? A few moments later. A few moments later. Three weeks later. Sasa nimerudi tena kwa hii department yetu kama department ya itifaki. Kuna mambo mawili matatu tumesuhudia. Kwanza nianze na rais wetu. Rais, kuna ile tuliongea kazi ya bodyguard wako. Ni kama leo ile msururu ulikuwa naye ulifanya kinyume na ofisi yetu kile inasema. Tutasoya. Sasa ni kama upande wa bodyguard wako ni kama anaipika, sababu ni kama matharau umemuonyesha. Anaipika? Yeah. Mimi namuipiza? Si ndio anafaa kukufungulia, we ni mkubwa. We ni rais wa Kenya. Lakini tutaendelea tu kusoea. Tukisoea tutafanya vizuri sana. Sasa bodyguard wa rais, ile naweza kuambia, mkiwa ndani ya gari unafaa kumuonyesha ama kumuongeresha. Mkifika karibu, ile anastahili kufanya, we ndio unastahili kutangulia kwanza. Unampea heshima yake salute, unaangalia mambo ya security kama iko sawa, ndio unamfungulia mlango. Hapo nafikiri tumeelewana. Upande ya deputy president, ulionekana kama unaninginia kwa mlango wa gari. Ni kama ulikuwa unafanya campaign. Sasa tunakuomba kama department yetu, haustahili kukaa hivyo. Sasa ile mambo ya campaign iliisha, unakaa starehe kwa gari yako, sababu unaweza fanya hivyo upate umeanguka na shida itakuwa. Sasa hautafanya hivyo, bodyguard wako
anajua kazi yake ya kufanya. Kama ni kusalimia watu, unafungua dirisha, alafu unatoa mkono nje. Tumeelewana? Sasa hiyo kama bodyguard, hiyo itakuwa juhudi zenu kuona kama rais na deputy wetu wanakaa sawa. Tumeelewana hapo? Thank you. Na wakati mwingine naomba hiyo heshima ikue na tuendelee kufanya kazi pamoja. Sasa vile tumeongea, ninaamini kutoka kwa department yetu nimewapea kile mnastahili kufanya na serikali. Sasa nitawaachilia muingie state house mfanye shughuli zingine za serikali, lakini hiyo ndio mwelekeo nimewapea. Thank you. Unaweza toka. Don't run! Murife! What are you running? Sasa huyu rais tuko na yeye na deputy. Nimewaelezea vizuri, wanataka department yetu tufutwe kazi. Vice president anafaa kuheshimu rais kwanza atangulie, ndio afuate. Sijui tutawapeleka klasi sasa huko Embakasi. Training ndio watapelekwa huko.